Nada. Sería de pizza por otro. Lakini pia kuna sehemu ambapo kuna muda inakuonyesha muda ambao wa matumizi ili ipoe ipumzike na sindani ya masaa 100 unaozilitumia masaa 100 na alafu ndipo ukabadilisha oili sevisi ya ndogondogo zile na uweza kubeba mzigo tani 2.5 tani 2.5 na kwenda hapo ulipo na mzigo mzito sana lakini ni nyepesi.